Sasa bado hiyo tunaitafutia nani utaratibu wa kuhakikisha wale viwavi vinateketea. Sisi ndio vinaanzaanza, lakini nafikiri tutavidhibiti kwa sababu tayari tumeshajiandaa. Maramishi tuliyopata ni kwamba kwa hawa nani wanaosambaza kwamba makampuni yale yanayoleta mbolea yanapitiliza yanapeleka Tunduma. Kwa hiyo wana wasiwasi na kwamba inakwenda inavuka mpaka nchi za nje. Sasa hilo mkuu wangu wa wilaya amesema atalishughulikia.